Kwa hivyo hii Miraa iko na miaka kama miaka 150 years tangu apande hii Miraa. Kwa bubi nasema, hapa tuko sasa, tuko pale inaitwa Murune, karibu na Laare. Ndipo tuko saa hii. Na tukisungumza sana maneno ya Miraa, Miraa kwa upande mwingine ilikuwa inapandwa ya kwenda kuoa. Unaenda kuoa bibi naye, haikuwa ya kuuza. Ya pili ilikuwa inakuliwa na watoto, ilikuwa inakuliwa na wasee. Katika Miraa hii ilikuwa inapandwa Miraa ile inaitwa nyausi. Miraa ile ambaye iko ya bei mingi ama ya bei kubwa, ile ya pesa mingi. Kama sasa ile Miraa iko hapa, ile nyausi, tunasema nyausi ile kitundu moja sasa kama saa hii inatoka kama 8,000-8,500 kitundu moja, suruba ikiwa 700. Iko ingine ile inaitwa nyeupe pia inakaribia pesa, sababu kitundu yake ni kama shilingi 500-400. Hiyo kitundu inatoka kama 1,400 times 12, hiyo inatoka kama 4,500. Iko na tofauti kubwa. So Miraa ilikuwa ile nyausi ilikuwa inapandwa ya kukuliwa na wasee, wakati wanasungumza maneno ya samani ama wanasungumza maneno ya vile inzi inaendelea ama vile pale tuko kama Laare itaendelea mzuri. Ilikuwa inakuliwa wakati ng'ombe inalishwa, mtu anatunda mea anaenda kwa ng'ombe huko jangwani. Miraa sasa ni vile imefika kiwango ingine, mpaka imekuwa commercial work, imekuwa kasi ya biashara. Ndio naona mimi nasungumza maneno ya kitundu bunda moja. Kama sasa Miraa imekuwa business ambayo inafanya wewe utoke hata nje nchi ya kama London, unaenda Somalia, unaenda kama Afrika mzima unazunguka na mmea hii inaitwa Miraa. So Miraa siku hizi ni kitu ambaye inakuwa tegemeo kubwa. Na ndio unaona wakati ilikuwa imefungwa upande wa Somalia, hapa tulikuwa tumelemewa ni maneno mingi sana. Tunakosa pesa, tunakosa anything. Watoto hata hawakuwa wanaenda shule, sababu ilifunguliwa, tulifurahi sana. Tulifurahi sana sababu tulikuwa tunataka hata balozi, kama anawekwa balozi ambaye anajua maneno ya Miraa aende Mogadishu, sababu ndio watu tunafanya na hawa kazi. Mtu ambaye anatoka hapa Egembe North, tutafurahia sana kwa president wetu huyu mtukufu rais bwana William Ruto. Tungetaka sana atafute ule balozi ambaye atatuweka ambasada awe anatoka hapa Egembe North, ili ajue maslahi ya Miraa wakati ataenda kusimamia huko Mogadishu, Somalia. Miraa ikitajwa namna hii, awe atajua kujibu maswali, sababu anasaliwa hapa. So na hii ni juhudi ya kuwa na Miraa, ile Miraa zetu ambaye tunausa ndio inafanya sisi tuwe na wasomi kama hawa. So tunaona Miraa inafanya kazi mzuri, na hiwe iwekwe katika orodha ya mimea kama ingine, kama vile mahindi, viazi, pyrethrum, kama vile kahawa. You see, hiyo ikifanywa na maneno, labda sasa hii yetu itakuwa imetambulikana kila mahali. Na tungetaka hata president wetu na akiwa tukiwa na hii mjumbe huyu waziri wetu anamezeka lento pia, atutafutie soko mingi ya kwenda kuuza Miraa, ili Miraa yetu hii inauzwa pale mingi, ili tupate pesa mzuri, sababu kukiwa na competition ya kupeleka Miraa upande wa Somalia, tunapeleka upande wa Kongo, tunapeleka pale nyingine, hiyo itakuwa mzuri. Zaire, basi hiyo Miraa itakuwa haitoshi, wakati hiyo pesa itakuwa inapanda, pesa ya Miraa kitundu itakuwa inatoka pesa mingi kuliko sasa, sababu itakuwa competitive. Mimi naona Miraa iko na faida mzuri, na Miraa iko ni mzuri.